One man at local local. Kaya na, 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 kaya Press YouTube does not allow to show body, so siwezi nikawaonyesha rules bana, siwezi kupatasha channel yao. Alungo wadwa Seth Jowi, mondo kanitie welo makiny, kata ng'ato nyalo chiwo direction to apar ni ka direction, you can lead us into that. God bless you as you are coming. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Seth Jowi. Mimi ni anko ya Brian. Na kwanza tunataka kuchukua hii nafasi kuwakaribisha hapa nyumbani aliwe bila tomu. Okay, kwa familia ya Belinda. Kwanza nataka kuwapa pole. Hii relationship tulianza kitambo. Kama tunaishi huko Nairobi, mahali panaitwa jina tukiwa wadogo. So nadhani ni kitu ilianza kitambo, na kama hii ndio ilikuwa iko hivi, then hiyo I think ni Mungu ndio amepanga hivyo. Hata hivyo, ukiwa na shida yote hapa, kama utataka direction ama any assistance, we are here to help you. Tuko na vijana, utaona either watakuwa branded, watakuwa either reflectors ama t-shirts, utawaona. Kama kuna
kitu yoyote.